Nimeamua leo muna pack munaenda kwa Uncle Chief. Ule wa Gomongo. Ah, mimi siendi huko. Nitoke kwa flushing toilet niende kwa flying toilet. Nimezoea kutumia shower, niende kuoga na mate. Hot. Yaani wewe mbobe sasa hivi umekuwa mbanki eh? Mpaka Kroata sana furiwa nguo unaenda kulipa. Ama ni tunataka kuomba kura na uniambi. Ile pesa niko nayo naweza kulipa, nikununue, nikuuze, nikulipe tena. Machakiru kununua kinyemi ni pule. Ukajiakaria. Hebu kwa karimi kono zako. Si meskini kara. Sini mekuamea nisame. Nikusamea ni hili kia. Wache. Ni nani anachukuanga vyombo chafu anaweka kwa fridge? Tena unaweka kwa freezer? Na Pepsi ya falani kuweka kwa fridge kushinda zika ya hapa zikilamba lamba na mende. Zika ya kwa fridge zika ya lamba lamba na mende. Who does that?